pamoja na wale viongozi wenzangu wa vyama mbalimbali vya siasa. Sasa ndio mwenyekiti hapo tu dakika imeshaisha. Sasa kwa sababu mnakwenda kutekeleza ilani yake, dakika nitajipa mwenyewe. Ilani ni ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu amenipa kibali cha kuhudhuria tukio kubwa na adhimu la leo. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongezeni madiwani pamoja na mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wa halmashauri. Najua zoezi hili la leo ndio linafungua rasmi shughuli za baraza hili kuhudumia wananchi wa halmashauri ya Kasulu DC. Ndugu zangu, nianze na wale wenzangu kwanza wa vyama vya siasa. Najua tukio hili linafanyika baada ya uchaguzi, na ninajua uchaguzi uliendeshwa kwa kampeni, na sisi wanasiasa huko kwenye majukwaa tulizungumza mambo mengi sana. Kipindi kingine hata miongozo tuliokuwa tukipewa na wasimamizi wa uchaguzi, ukishapandwa na munkari kwenye majukwaa unayasahau, narukiana huko. Ombi langu, uchaguzi umekwisha, Kasulu ni ya kwetu, sasa tunarudi kuijenga Kasulu yetu. Kama kuna maeneo yoyote tuliyopishana huko, ni vizuri sana tukaamini ilikuwa ni kipindi kile cha mpito, tunarudi kuwa ndugu. Hatuna sababu ya kubeba yaliyopita tukatembea nayo kwenye utekelezaji, tukatembea nayo katika kipindi cha miaka mitano. Haitakuwa afya. Kwa viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, tukubali tu kusameheana bure. Ilikuwa ni mbinu za kwenda kutafuta ushindi, na ushindi ndio huo. Madiwani ndio hawa, waliopatikana ndio hao, ambao hawakupatikana mkono wa Mungu ulikuwa haupo juu yao. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba waheshimiwa madiwani kutoa ushirikiano wa kutosha kwa watumishi wa serikali. Na ninasema hivi kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, chama kinachoshinda uchaguzi ndio kinaunda dola na kitaisimamia. Kwa wale watumishi mnaowakuta hapa ni watumishi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkashirikiane nao kuitafsiri kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliyowakabidhi ikiwa kwenye maandishi. Kwa ninyi mnakwenda kushirikiana kuitafsiri kwa vitendo ili wananchi waone matokeo. Hamwezi kutafsiri mkiwa hampo pamoja. Kwa niwaombe sana mwende mkashirikiane. Lakini niwaombe watumishi wakiongozwa na mkurugenzi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa madiwani wetu. Maana pia kulikuwa na kasumba huko nyuma kwamba madiwani hawajui kitu. Sasa hivi ni vinginevyo. Kama mkurugenzi ni CPA na mwenyekiti wetu ni CPA. Kama mkurugenzi ni mchumi, mbunge wetu ni mchumi. Kwa hiyo nendeni tu mkubaliane kufanya kazi. Maana vya kutabishana sasa hivi havipo. Tumejipanga, tumeleta vyuma vya kutosha. Madiwani wako kamili. Kwa ndugu zangu, niombe ushirikiano kabisa.
Waheshimiwa madiwani, nendeni pamoja na kutoa ushirikiano, msikubali kucheka na watumishi watakaokuwa wazembe ndani ya halmashauri yenu. Msikubali. Wananchi wanaweza wakachukia mambo makuu mawili. Cha kwanza, kutokuhudumiwa na serikali yao. Cha pili, wakigundua kodi yao inatafunwa bila utaratibu, watachukia tu. Na mimi naamini mna uelewa wa kutosha. Nendeni mkasimamie hayo. Nendeni mkawasaidie watumishi wetu kukuza mapato ya halmashauri, kwa sababu na najua wa madiwani mlio wengi humu mnatokana na Chama cha Mapinduzi. Ilani yetu ipo ilani mama na ipo ilani za mikoa. Ukiangalia sana ilani za mikoa zinategemea mapato ya ndani. Nendeni mkahakikishe mnakuza mapato ili twende tukalipe deni tulilowaahidi wananchi wa Kasulu DC. Ombeni sana. Na narudia tena, msicheke na mtumishi, mla rushwa na mzembe. Mkicheka wataacha kutafuna, wataanza kubugia. Maana ukishawacha tu wakaona hata kutafuna haitoshi, wataanza kubugia tu sasa, wala si hampo vizuri. Sasa ndugu zangu, najua bado tutakutana sana. Ndugu mwenyekiti, nirudie tena kusema mbunge, madiwani, mkurugenzi na watumishi wake, mkiwa wamoja, Kasulu itasonga mbele. Tasonga mbele. Na ninyi ni mamlaka kamili, hamuingiliwi na yeyote. Kikubwa msivunje kanuni na taratibu zinazopaswa nyie mfanye. Simameni huko. Sasa kwa sababu tangu asubuhi watu najua wengine wana madonda tu, haya asanteni kwa kumsikiliza.